Na mtazamaji, waziri wa afya Mutahi Kagwe hapo jana akizungumza na wanahabari alishinikiza Wakenya kusaidia katika vita dhidi ya corona na kumtaka kila Mkenya kukoma kusambaza habari za uongo. Vile vile Kagwe alishinikiza kuwa serikali ipo macho katika vita na Wakenya ambao wanaeneza taarifa za uongo. Waziri wa afya Mutahi Kagwe akiandamana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna amewashinikiza Wakenya kukoma kueneza taarifa za uongo. We have appealed to people to desist from any form of misinformation. I think you are all alive to what that the social media has been abuzz with all sorts of rumors, including that we are locking down Nairobi, that we are sending people home, that we are doing this and we are doing the other, things that have come from nowhere, that we are deploying the military. You know, these rumors must stop. They must stop. Hali kadhalika, wakati huo huo, Waziri Kagwe amewapongeza Wakenya kwa kufuata sheria kujiepusha na mikutano na kusaidia katika vita hivi. The government has directed the involvement of the Nyumba Kumi leaders, sub-chiefs and chiefs in ensuring compliance to these directives, but also in creating the smallest units in terms of the management of the disease. The purpose of invoking the Nyumba Kumis and the sub-chiefs is that if there is a problem within that area, the sub-chiefs and the chiefs would know very quickly in which Nyumba Kumi there is a problem. Aidha, Mutahi Kagwe amesema kuwa serikali inaendelea kukaza kamba katika mchakato wa kuwasaka wale ambao walikuwa na ukaribu na wale ambao walipatikana na virusi hivyo. Kwa sasa, idadi ya watu ambao wamepatikana na virusi vya corona ni 7 kulingana na habari za hapo awali. 6 are Kenyans, or the remaining one is a Burundian national. All the 7 are doing well under the observation of the Ministry of Health and Kenyatta National Hospital staff. It is important to note that all these cases have been imported from outside the country. Ladies and gentlemen, in the last 24 hours, we have screened and tested another 8 cases, all of which have turned out negative. Hali kadhalika, waziri amewashinikiza Wakenya kufuata sheria iliyopeanwa ili kukabili janga hili. To stick to a number of things. Number one is levels of cleanliness, sanitation and hand washing. That's one. Number two is to stick strictly to the hours that they are supposed to operate. Very strictly to the hours that they are supposed to operate. Any institution of entertainment that is operating a minute beyond the hours that they are supposed to operate will have their licenses withdrawn. Baada ya kuzungumza na wanahabari na kutoa taarifa ambayo kidogo imeondoa shaka, Mutahi Kagwe amekanusha madai kuhusu habari za uongo katika mataifa ya Afrika kuhusiana na idadi kamili ya waathiriwa wa virusi vya corona, akisema kuwa wito wake ni kushughulikia taifa la Kenya. Speak for other countries, but I can tell you that for Kenya we are confident about what we are talking about. You know, also we must stop looking down upon ourselves. You know, we cannot be called banana republic 50 years ago. Paul Kirobi, Runinga ya TV 47, Nairobi.